أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السما مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان رمضان. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ba'dakum himidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara nyingine Al-Yatim Project Group ikiendelea na iftar ya kufuturisha watu sehemu mbalimbali. Walilahi alhamdu, leo tuko sehemu ya Mtopanga na vijana wa Mtopanga kwa lengo la kuja kufungulisha mwadhini ama kufungua mwadhini pamoja na wao. Na iftar hii ya leo imefanywa na wale kila mmoja aliochangia na chake alichojaliwa na Mola wake. Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu aikie katika mizani hasanati zenu siku ya kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hapa nikiwa na kijana miongoni mwa vijana tulioko hapa sote ataka kutoa neno la shukurani kwa niaba ya vijana wenzake. Karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sisi zaidi tutatoa shukrani kwa watu wote waliochangia katika kufungulisha vijana wetu katika iftari hii. Na zaidi kubwa tunaweza kusema tu tunaombea dua Mwenyezi Mungu awafungulie na kila mwenye dhiki na uzito wote katika maisha yake Mwenyezi Mungu amsahalishie. Sisi kubwa zetu ni shukrani kubwa kwa jambo hili, inshallah Mwenyezi Mungu awabariki. Ya nural hilal aqbil ta'al fashawq tal wal qalbu sama nahwa sama mutarannima la la tanqadi an رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله
حي على الصلاة. حي على الفلاح.